see to cut you that it's WPF, Wiper Patriotic Front. Wiper Komboa. Wiper Komboa Kenya. Wiper Komboa Kenya. Wiper Komboa Kenya. Patriotic Front Komboa Kenya. Patriotic Front Komboa Kenya. WPF Komboa Kenya. WPF Komboa Kenya. Asante. Asanteni kwa mimi sikutarajia kwamba nyinyi mmeanza wiki moja kwa siasa. Muda mrefu sana. 1 week in politics, a long time. A lot of things are happening, but I think the patriots who march on. I bring you greetings from Kenyans in the diaspora. I said inside there that those living in the United States came out and received us very warmly. Na wametuma salamu zao. Na wao ni ngangari. Wao hawatingizishwi na chochote. Wanajua kwamba nchi hii inaelekea mahali ambapo kutakuwa ukombozi wa kiuchumi, wa kisiasa, ukombozi time umefika. Kwa hivyo nawashukuru sana, nimewashukuru pale ndani. Wapata habari kwamba tumewasili salama, tunasema asante kwa mapokezi yao. Tulifanya pia vikao, sio tu na Wakenya wenzetu, bali pia na viongozi wengi. Mimi nataka mjue tuko na marafiki wengi sana dunia nzima. Wengine tulikutana kwa kikao cha National Prayer Breakfast ambacho kimehusisha nchi zaidi ya 110. Na mambo hayo tulianzisha kitambo kidogo, even when I was deputy speaker. Na ndio basi hapa nyumbani tukawa na ule mtindo. Baadaye tukaanzisha National Prayer Breakfast. Wakati mwingine inatumiwa vibaya kisiasa, but never mind, inaendelea. I think that what I'll be doing when I find it all politically motivated, I will just be writing a letter of encouragement, because it's something I started and I feel very much attached to. I remember that the first prayer breakfast after Kibaki took over at that time, I invited the leader of Nigeria, General Yakub Gowon, to be the chief speaker. Mwaka jana kulikuwa a very fascinating speaker who works under the current chair of the National Prayer Breakfast huko. Mmoja wao ni kijana, the Reverend Jesse Jackson. And he was supposed to come last year to a National Prayer Breakfast event. When he did not make it, the person who sent was fiery. Na ilisumbua Kasongo sana hiyo maneno hapa. Wakapiga kelele, wakasema watatuma watu wakaone hii prayer breakfast ni kitu gani. Nadhani walioenda kule watawapa brief mzuri. Kando na hayo, Wakenya kule wanasema watafutiwe, sio tu waende kupiga kura kwa ofisi za ubalozi wetu Washington, lakini ukiangalia kwamba Kenyans are in excess of 300,000. Over 300,000 Kenyans live in the United States alone. Ukiangalia Kenyans in the diaspora wanakaribia 500,000. Hiyo ni nchi nzima iko kule, na nchi ambayo iko na haki kuhusishwa kwa mipangilio ya nchi yao. We promise them as much that we will not leave them behind. They'll be part and parcel of what is happening at home. Kwa mfano, they said they need polling stations in Atlanta, Georgia, in Ohio, in Washington, D.C., where there's a concentration of Kenyans. And this one, of course, this one we are giving over. Tunaambia watu wa IBC warekebisha mara moja. It's important. It's very important, because last election in 2022, I think less than 10,000 Kenyans voted from the diaspora. This time, I don't think there will be less than 100,000. Wale ambao watapiga kura. Ukiangalia Kenyans work in these international airlines. Ile ndege tumekuja nayo kwa mfano Emirates, the pasa ni Kenyan, and the stewards also, those serving all of us who are mainly Kenyans. Kenyans are everywhere. Ukiangalia Qatar Airways is the same. Those are the ones who are properly in place. They are very concerned about slave labor.
which this administration has been fostering. Very concerned. Kuna mtu alifanya expose kubwa from New York. I think it was what publication is up? I think it is not Newsweek. From London waka expose na BBC expose vile wa Kenya wanatumua vibaya. Some of them going even as sex laborers. We cannot accept mambo kama hayo. Kwa hivyo basi mimi kwa sasa ni kusema asanteni kwa kuja kutupokea. Nasema pole kwa Senator Mudhama na mama Senator Kavindu kwa kumpoteza kijana Moses. Mambo yao tulifuata. Tulikuwa pia na kwa jamii upande wetu pia tukapata msiba, lakini Mungu ni Mungu. Tunaendelea kwa mambo yote haya. I've also said that we declare that what is happening in northern Kenya and in a lot of parts in eastern Kenya amounts to national disaster. Kuna njaa. Watu hawana maji, na nasikia kwamba wengine wanaenda kupatia watu chakula kuambia sema 2 term. Aibu. Hiyo ni aibu. Watu wetu wana haki kupatiwa usaidizi na serikali na sio kupatiwa with any conditions. So we're going to work with our partners tuone vile tunaweza kusaidia watu wetu huko Mandera, watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa hapa Ukambani, wote wana njaa zaidi kuelekea huko upande wa Taita, Mombasa na kwingineko, na wale wa Kenya Isiolo, vile vile Isiolo na Marsabit. Wale wa Kenya wenzetu ambao wanaweza kusaidia wenzao pia tuwe na yule msimamo wa kusaidiana, as happened in 1998 wakati wa bomb blast. And this is another subject I was able to deal with. I met the lawyer who has been handling wa Kenya zaidi ya 3,000. Over 3,000 Kenyans are still living. They are actually in the category of victims of terrorism. And we are telling the American side also, waangalie how they can amend the law in order to have those Kenyans benefit. Some of them are dying. And here I want to congratulate Senator Kavindu because she brought this matter in the Senate. She followed it up. And this matter was brought. I was given all the documentation to be able to see how we can ameliorate the suffering of these Kenyans. Wengi zaidi wakati wa bomb blast. Kwa hivyo ni furaha tena kufika. Asanteni kwamba mmewacha nafasi